Na, karibu tena mpenzi mtazamaji wa channel yako ya Software Center. Leo tutaenda kuangalia namna ya kuzijua major keys katika kutengeneza mziki ndani ya software FL Studio. Tutaenda kuangalia tekniki hii kwa kutumia circle ambayo inaitwa circle of fifth. Ila kumbuka channel hii inashughulika na tutorials zinazohusiana na FL Studio. Vile vile kuna tutorial ambazo zinahusiana na Cubase, ambapo ni software ambayo tutadili nayo katika kuangalia namna ya kumix vocal na mziki kwa ujumla. Lakini pia software ya kueditia picha, Photoshop, Adobe Photoshop, pia tutorial zake zitakuwa zinapatikana ndani ya channel hii ya Software Center. Unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kupata notification zaidi ya video zitakazo kuja pindi tu zinapouploadiwa ziweze kukufikia. Kwa hiyo tukiangalia siku hili, tutaenda kulitazama mzunguko wake unaanzia kwenye herufi F. Ambapo F ni nota F katika series ya mziki, ndio series yetu ya seko itakapoanzia. Lakini kujua kama hiyo key ina sharp ngapi au flat ngapi, tutaanzia kwenye C, nota C, ambao ndio center nota yetu katika duara hili. Kwa hiyo kwa kuangalia tu hapo chap chap, tunaona kuna nota F, kuna C, ambapo kwa kawaida kabla ya kuanzia kwenye F, mzunguko wa kwanza huwa tunaanzia kwenye C moja hadi C nyingine, tunaita octave. Kwa hiyo kama tukianzia kwenye C6 hadi C7, hiyo ni octave moja. Na ukitoka C7 kwenda C8 ni octave nyingine. Kwa hiyo tuta calculate labda mzunguko wetu kutokea kwenye C5. Katika key ya C, nota zote huwa ni nyeupe. Kwa hiyo tutaangalia nota zote nyeupe ambazo zinapatikana kuanzia C5 hadi C6. Kwa tutaanza na C5 yenyewe, tutafuata D, tutafuata E, tutapata F, tutafuata G, tutafuata A, tutafuata B, tutamaliza na C kukamilisha mzunguko wa C major. Kwa utakuwa umetoka C5 hadi C6, ambayo hiyo inakuwa inakamilisha octave, lakini unakuwa umezipitia nota nyeupe tu. Kwa nota hizi zinajenga C major. Mziki wa C major utautengeneza kwa kutumia nota zote nyeupe zinazopatikana kati ya C1 hadi C nyingine. Lakini kama tunataka labda kupiga meja ya D, tutamwangalia huyu D yupo hatua ngapi kutoka kwa C. Tutakuta yupo hatua mbili kutoka kwa C. Kwa hiyo tutamhesabia black zake kuanzia kwenye F. Tutachukua kama urefu wa hatua. Kwa hiyo tutachukua F na C. Kwa hiyo katika key ya D kutakuwa na black mbili ambazo zitakuwa ni F na C. Kwa hiyo tukirudi tena katika FL Studio, tutaanza na root note yetu ambayo ni D. Tutaweka D, tutamweka E, tutamweka F. Lakini sasa F hatakuwa mweupe, atakuwa mweusi kulingana na seko yetu kule inavyotuonyesha. Baada ya hapo tutaweka KG ambaye atakuwa ni mweupe. Tutakuja tutamweka A ambaye atakuwa ni mweupe pia. Tutakuja tutamweka B ambaye atakuwa ni mweupe pia. Tutakuja sa C tutamweka mweusi kulingana na seko inavyoonyesha. Kwa utakuta katika mzunguko wako wa meja ya D, mwana, utakuwa na black wawili ambao ni F na C. Na hii kumbuka tumecalculate kwamba D yupo hatua mbili kutoka katikati, ambapo ni pale C ilipo, lakini seko yetu inaanza kwenye F. Kwa hiyo kwa yupo hatua mbili, tumechukua herufi mbili kutokea F kuelekea kule D iliko, ambapo herufi ya kwanza ni F,
iliyofuatia ni C. Njia nyingine ya kujua nota ambazo zipo katika key unayotaka ni kwa kutumia njia ya hatua nzima na nusu hatua, ambayo tunasema whole kuwa ni hatua nzima na half kuwa ni nusu hatua. Kwa kama tunatoka C tunakuja C sharp, hapa tumeenda nusu hatua kwa sababu hamna space au nafasi tuliyoiacha kati ya nota na nota. Lakini tukitoka C tukaenda D, hapa tumeenda hatua nzima kwa sababu kuna space au nafasi tumeiacha kati ya C na D, tumemruka C sharp. Kwa hiyo tukitaka labda ku calculate au kutambua ni nota gani zipo ndani ya key C au key D au key nyingine yoyote, tunaweza tukazitambua kwa kutumia hatua. Kuna kanuni ya kuifuata ili kujua kwamba ni nota gani zinahusika. Kwa W inawakilisha whole na H inawakilisha half. Kwa hiyo formula yetu inasema kwanza unaenda whole, alafu unaenda tena whole ambayo ni hatua nzima, alafu unakuja half. Baada ya hapo utaenda tena whole ambayo ni hatua nzima, utaenda whole ambayo ni hatua nzima, utaenda whole tena hatua nzima, utamaliza na half step. Ina maana utamaliza na nusu hatua. Kwa hiyo ni kanuni ya kujua nota ambazo zinatengeneza meja key ya key yoyote. Umeona? Kwa hiyo tukianza labda na C. Tutaanza na root note yetu ambayo ni C. Tutaenda hatua nzima whole ambayo tutaangukia kwenye D. Umeona? Baada ya hapo tutaenda tena hatua nzima whole tutaangukia kwenye E. Baada ya hapo tutaenda nusu hatua ambayo itaangukia kwenye F. Kutoka hapo tutaenda hatua nzima G, hatua nzima A, nusu hatua. Baada ya hapo ni hatua nzima alafu nusu hatua. Kwa hiyo utakuta mzunguko wetu umeenda umezichukua white note au nota nyeupe tupu katika key ya C. Kwa hiyo nakuta tunarudi kule kule kwa kutumia njia ya seko ambapo ilitupatia nota nyeupe tupu. Lakini sasa hivi tumetumia njia ya hatua. Haya, tujaribu kuangalia key nyingine, labda tukalculate nota zetu katika key tofauti na key C, lakini kwa kutumia formula yetu ile ile. Labda kwenye D tuliona D ana weusi wawili, F na C. Ngoja tuone tena kwa njia ya hatua. Kwa tumeenda whole whole half whole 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 half. Naona. Kwa tukiangalia tumekuwa na black wawili ambao ni F na C. Kwa hiyo ni sawasawa na njia ile ya kwanza tuliotumia ambayo ilikuwa ni njia ya circle of fifth. Nayo ilituonyesha kwamba D yupo hatua mbili kutoka kwenye C, na kwa hivyo akawa na black wawili ambao ni F na C. Umeona? Kwa njia hizi zinakusaidia kucalculate major key ya yani major scale, kujua range ya nota za key yoyote utakayoitaka. Kwa hiyo tukijikumbusha tu circle of fifth, mzunguko wetu unaanzia kwenye F kuelekea C, G, D, A, E, B, ambayo kwa kumemorize tu au kutengeneza kumbukumbu, kuna wimbo unasema ambao unaanza kwenye F, unasema Father Christmas gave Dad an electric blanket. Kwa hiyo kwa mfano kama tunataka kujua key A, meja wa A labda ana black wangapi, tunaweza tukaangalia hapo yupo hatua tatu kutoka C. Kwa hiyo maana yake atakuwa na weusi wa tatu kuanzia kule kwenye F, ambaye atakuwa ni F, C na G. Hiyo ni njia ya seko.
lakini pia tuliona njia ya hatua ambayo tukaona kwa meja. Ukianza kwenye root note utaenda hatua nzima ambayo ni wool, utaenda tena hatua nzima ambayo tunasema ni wool, utaenda nusu hatua ambayo ni half. Baada hapo utaenda tena hatua nzima ambayo ni wool, alafu utaenda tena wool hatua nzima, utaenda tena wool hatua nzima, utamaliza na half. Hii ni namna ya kujua major chord kwenye FL Studio au kwenye mziki.